Mungu wabariki sana waimbaji kwa wimbo mzuri. Tuna box letu la maombi liko pale. Kwa hiyo wakati ule wa maombi ukifika, litashikiliwa na wachungaji walioko hapa na wazee wa kanisa, tutaingia kwenye maombi. Leo tunaangalia mambo ambayo yanayozuia uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu, ili uweze kuyaepuka hayo mambo katika maisha yako. Lakini kabla ya kuanza, ninatamani nimuite yule kijana ambaye nilisema leo atakuja aseme kwa dakika chache kile ambacho Mungu alimtendea. Baada ya kueleza haya mambo juzi tulivyoanza kuwaombea hawa, nimepokea emails kadhaa kwenye email yetu ya maombi, watu wakisema na mimi na mtoto wa namna hiyo, muombe. Kwa hiyo nimegundua kwamba kumbe familia nyingi zinapitia hili kwa watoto special. Kwa hiyo inatakiwa mjue namna ya kuwaombea. Karibu hapa kabisa, useme jina lako, natamani kujua sekondari mambo yalikuwaje, vitu kama hivyo. Karibu. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema wakati wote. Kwa majina naitwa Prosper Kijalimbe. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Naweza nikasema kwanza kwa ufupi, mimi ni wale watoto kwa kipindi hicho ambao anaweza akaamka asubuhi amwambie mzazi wake anaumwa tumbo, lakini ikifika saa 4 tumbo limepona, maana anajua hawezi akaambiwa tena kwenda shule, kwa ataenda kucheza, siku imeisha. Na nilikuwa nayafanya kwa maksudi. Kwa naweza nikaanza kwa hiki kinachohusika hapa ni kwa level ya advance. Wakati niko advance nimesoma PCM. Ilitokea siku moja tu ghafla ambayo niliamka nikawa najisikia vibaya, lakini jioni yake ulikuwa ni mwanzo wa mimi kushindwa kutembea nikiwa shuleni. Ile hali ilinifanya nipelekwe hospitali kuangaliwa baadhi ya vitu ambavyo vingeweza kuhisiwa, lakini hakukuwa na ugonjwa. Baada ya wiki ile hali ilivyoendelea, ilibidi niombe ruhusa kurudi nyumbani kwa ajili ya vipimo vikubwa na hospitali kubwa. Hakuna ugonjwa ambao ulionekana. Sasa baada ya kupata pia walau nafuu, na wakati huo dada yangu ndo aliyekuwa akiwasiliana na pasta kwa ajili ya huduma pia ya maombi, nilipata nafuu na tukawa tumeamua kuiishi imani. Baada ya kurudi shuleni ilikuwa ni kama Jumapili. Jumatatu hali ilikuwa ni mbaya zaidi ya mwanzo. Jumanne nikarudishwa nyumbani tena. Hapo nikiwa nimebakiwa na mwezi mmoja kuingia mtihani wangu wa kitaifa form 6. Baada ya kurudishwa nyumbani, pasta wakati huo alikuwa Iringa, akawa ametuelekeza kuitumia Zaburi ya 69 kama dozi ya dawa unavyoitumia. Kwa asubuhi na jioni yalikuwa ni maisha yangu ndani ya Zaburi ya 69. Hatukuweza kufanikiwa kumuona pasta, lakini hiyo Jumamosi tulisali Dodoma Kati bila ya kujua pasta atakuwepo. Tulikutana na pasta na ndipo aliniombea na kunitamkia maneno ya baraka na nikarudi shuleni. Hapo nikiwa nimepoteza almost mwezi pia nyumbani, na kwa habari ya advance naamini kuna watu mtanielewa, ukimisi hata wiki moja tayari umetoka nje ya line. Ule mtihani nilienda kwa habari tu ya kwamba kama Mungu ikimpendeza nitafaulu, lakini hata kama nikishindwa tayari nina sababu hata za kuja kueleza kizazi changu kwamba mimi nilifeli kwa sababu niliumwa, sio kwa sababu sikuwa najitahidi au naonesha juhudi. Kabla ya kwenda advance, malengo ambayo niliyaweka na kumuomba Mungu ni kwenda kusoma nje ya nchi, chuo kikuu, lakini pia kupata division 1 ya point 3 advance. Kwa hivyo kwa ile hali ilikuwa inanitosha kukiri sitaweza kufanikisha, lakini niliendelea kumwamini Mungu na kusema kile kitakachowezekana basi. Nilifanya mtihani wangu wa kidato cha 6. Kwa neema ya Mungu nilipata division 2, lakini nilipata pia chance ya kwenda nje ya nchi kwa kozi ya cyber security and forensics. Baada ya kufika nilienda nchini India kimasomo. Kule pia bado adui alikuwepo. Kulikuwa na habari za Jumamosi kufanya mitihani na kuingia darasani. Sikuogopa
kwa sababu kule pia wanafunzi wenzangu wa Sabato walikuwa wakienda kufanya mitihani na masomo kama kawaida. Niliamua kuface department yangu na kueleza mimi ni Msabato. Kile kitu sikuweza kuruhusiwa, kwamba wewe ni mmoja na wanafunzi hao wengine tuairishe ratiba yao wote kwa ajili yako. Hakuna kitu kama hicho. Niliamua kusimama mimi na Mungu, kujua yeye pia ndo alinipa tiketi ya kufika kule. Kwa ufupi, hata pastor tulikuwa tukiwasiliana naye, mimi nilipata supplementary mmoja wapo. Haimaanishi ukimwamini Mungu atakuvusha tu katika yote usiepukane nayo. Ninapenda huo ukweli huo kwamba pamoja na yote sapu ikaja. Pamoja na kwamba kuna mitihani ilikuwa ikiahirishwa na kweli ninaachiwa kuja kufanya wakati mwingine, huo mtihani mmoja ulifanyika na nikaja nikafanya supplementary. Nilichokiamini kilichonipa ujasiri. Pastor, naomba tu nieleze hiki ufupi. Tunafungwa kwa kuamini kama nitafanikiwa kimasomo na kuwa na grades nzuri, zitanipeleka kupata ajira nzuri. Kuna wakati Mungu ata stretch akili yako, kwa sababu hauna pia kuamini katika grades, akili yako itoke kwenye kujiajiri. Nikiwa chuoni nilipata wazo la kuanzisha kampuni nikiwa sina hela. Mungu alivyo ajabu, alinikutanisha na mtu ambaye kupitia mwenzangu ambaye huyu ni mdogo wangu ambaye tumeanzisha naye kampuni. Tuliendelea kumuomba Mungu hapo tukiwa na makaratasi yanayoonyesha budgets na kila ambacho tunakihitaji kukamilisha kampuni yetu. Mungu alivyo ajabu, tulipata mara 5 ya budget tuliyokuwa tunahitaji kwa ajili ya kuanzisha kampuni. Amen. Na mpaka sasa tuko dakika za mwishoni, tumeandaa application na website kwa ajili ya kufanya kazi Tanzania nzima. Kazi inayofanyika ni kuuza products kama ambavyo kampuni kama Amazon zile zinavyofanya. Kwa hiyo mtu anaweza ka-order chochote ndani ya application yetu au website na tunamfanyia delivery. Kwa sababu hii kampuni tunaamini ni Mungu aliyetupa, tuliita jina la Shilo, zawadi kutoka kwa Mungu au gift from God. Amen. Namshukuru Mungu, nasimama mbele yenu. Nilifanya mtihani na miongoni mwa mitihani iliyoniwazisha ikiangukia siku ya Sabato ni kwa mtihani wangu wa mwisho. Mungu ni wa ajabu. Ule mtihani na ulikuwa ni wa siku moja kwa curriculum za kule. Mtihani ulikuwa ni siku ya Alhamisi. Nimefanya na nimepata daraja la kwanza, first class. Amen. Mungu akubariki sana. Aise, ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana. Jamani, mmesikia angalau mnakumbuka chanzo cha hayo yote? Tulianza kuangalia nyota iliyoonekana mama jusi, wakaiona kwa mbali, alafu mfalme akapanga kuizima. Mungu akatengeneza njia nyingine. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hii kampuni ambayo wameianzisha, mtaanza kuifuatilia wale wafanyabiashara ili kuagiza vitu. Ile application nayo inaitwaje? Ni Shilo hivyo hivyo. Ile Shilo ina H mwisho au ni Shilo ina H mwisho. Na website pia ni hivyo hivyo. Haya. Mungu akubariki sana. Basi tuingie kwenye jambo muhimu ambalo natamani tuweze kuliona. Lakini nilipenda ushuhuda wa huyu ili watu waweze kuusikia, uweze kutia moyo vijana wengine tunaishi nao majumbani, ambao ukiona tu hivyo vidalili, jua hapo unapambana na nguvu nyingine. Usitumie viboko, tumia maombi. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni ya muhimu sana. Naomba ninukuu kidogo kitabu cha Pambano Kuu. Kwa wale ambao walikipata, bado napigia kelele kitabu muweze ukinunua. Hata hivyo ukiangalia bei ya hiki kitabu hailingani na kitabu chenyewe. Maana ni kitabu kizuri, ni material safi, hailingani. Sasa sikiliza maneno machache alafu tutaingia kwenye somo la leo, alafu tutaenda kwenye maombi. Labda niseme ili kabla, wale ambao hamkubahatika kuweka maombi yenu mapema, basi mtasubiri ule wakati ukifika mtayaleta. Lakini pia kama kuna changamoto ya kimasomo ambayo mtoto wako anapitia yoyote yule, andika jina lake, weka pale. Sasa maombi ikifika tutaomba kwa ajili yake.
Ninasoma sura ya 32, inaitwa mitego ya shetani. Mitego ya shetani. Paragraph ya ukurasa wa 426. Sasa hii, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa, isikilizeni, ni ya kwenu kwanza. Naanza na nyie kwanza. Anasema, kwa mara nyingine tena shetani anawaona watumishi wa Bwana wakiwa na mzigo kwa sababu ya giza la kiroho linalowafunika watu. Anasikia maombi ya dhati kwa ajili ya neema na nguvu ya kiungu ivunje laana ya kutokujali, uzembe na uvivu. Ndipo kwa juhudi mpya anatumia werevu wake, anawajaribu watu waendeleze uchu wa chakula au aina nyingine ya anasa, na kwa njia hiyo anatia ganzi fahamu zao, washindwe kusikiliza mambo ambayo walihitaji sana kuyasikia. Naongea na watu au na binadamu? Mtazame jirani yako, mwambie umesikia hiyo au mchungaji arudi. Maana wenda hata nilivyoisoma kuna ganzi imepigwa tayari hapo. Nirudie tena. Kwa mara nyingine tena shetani anawaona watumishi wa Bwana wakiwa na mzigo kwa sababu ya giza la kiroho linalowafunika watu. Ndio nimesema wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa. Anaona kanisa lake, anasema ili kanisa mbona kama kuna nguvu ya giza iko hapa. Anaingia kwenye maombi. Akiingia kwenye maombi kuna kitu kinafuata sasa. Anasema anasikia maombi ya dhati kwa ajili ya neema na nguvu ya kiungu ivunje laana ya kutokujali, uzembe na uvivu. Wanaomba akina nani hao jamani? Hao wanaomba ni akina nani? Watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa. Michango ya makambi watu hawatoi, sadaka hawatoi. Mwisho anasema tuingie kwenye maombi, kuna kitu kiko hapa. Sasa anasema hivi, ndipo kwa juhudi mpya shetani anakuja na mpango mpya, anatumia werevu wake, anawajaribu watu waendekeze uchu wa chakula au aina nyingine ya anasa, na kwa njia hiyo anatia ganzi fahamu zao, washindwe kusikiliza mambo ambayo walihitaji sana kuyasikia. Tuongeni ukweli. Hivi tunavyohubiriana hapa, tumekaa namna hii tunahubiri hapa, kuna saa kuna point inaguswa ambayo ni ya kwako kabisa, alafu shetani anakuelekeza kwenye simu uangalie message. Mtazame jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Jamani, si ndio hivyo eh? Na acha habari ya uchu sasa wa chakula, ndio kunakuwa na shida nyingine iko hapo kubwa sana, kubwa. Nimewambieni nilipata neema ya kuwa kwenye kundi la utafiti wa vyakula na afya ya akili. Mpaka sasa hivi nina kamashine fulani ambako nakaweka hapa. Nikikaweka hapo kamashine yako, chakula chochote ninachokula kinaangaliwa kwamba kina athari gani kwenye mwili. Kuna vyakula ambavyo hata na mimi nilikuwa sijui ni vibaya, ni hatari kuliko akili yako inaweza kufikiri. Moja wapo wali. Si umeona taabu hiyo eh? Wali tu, wali huo vyote vile. Yaani madam ni wali. Nilikuwa nasubiria baadaye waniruhusu kuzalisha vipindi, maana siwezi kuzalisha bila ridhaa yao wenyewe. Kwa hiyo nimeshafikia kiwango wameniruhusu, na tumeanza kuzalisha vipindi vichache vifupi. Alikuwa anachukua huyu bwana, tunaona jinsi yani mfumo wangu wa mwili ukoje kabla ya kula na baada ya kula inakuwaje. Unaona kuna vyakula ambavyo mimi hapa nilivyo sina kisukari kabisa. Na hata kama nikinywa soda, ndani ya muda mfupi mwili wangu unapambana kudhibiti ile sukari na kuitoa. Hiyo hainiambii niwe mzembe, ila inaniambia endelea kuwa makini. Kwa pamoja na hayo yote, lakini kuna vyakula nikila, ile mashine inakusomea jinsi mwili unavyohangaika. Yaani unapambana ili kuweka vizuri huo mfumo, unapambana kabisa. Kwa nilikula wali, nikaona jinsi ulivyo, na wakaelezea aina mbalimbali, au kama unatamani sana kula wali, namna gani ina nafuu, wali gani una nafuu kidogo. Kwa mfano, sikutumi usifanye matengenezo ya afya, ila nakwambia tuchukua tahadhari. Kwa mfano,
Mtu ambaye anakula wali ambao umepikwa leo hii, mwili utapambana sana kudhibiti sukari, kwa sababu una sukari nyingi sana. Lakini ukaupika wali wa nazi, ukaweka kwenye friji, asubuhi ukaupasha, umepunguza kiwango cha huo wanga ambao ungeongezeka, umechange state, imekuwa ni resistant starch. Kwa hiyo inabadilika kidogo, mwili unaweza kupata shida kubadilisha kwenda kwenye sukari. Kwa hiyo ni nafuu zaidi kutumia kiporo Ngoja niwaambie, katika madhehebu yote ya Kikristo hapa duniani, Wasabato nyewe mtapigwa zaidi kuliko wengine wote, kwa sababu aliyepewa sana atapigwa sana, kwa sababu ya hii vitabu. Harvard wanafanya uchunguzi, hii kimeandikwa miaka mingi iliyopita na tunavyo kwenye mashelfu. Haya, ukija kwenye sukari ndio kabisa, yani huko usije ukadiscuss, hakuna mjadala. Sukari ni sumu, simple. Yani usitafutie lugha rahisi, ni sumu, mwisho wa kunukuu. Chipsi, mtu anayekula chipsi na mtu anayevuta sigara wote kalagabaha. Haina mjadala hiyo kabisa. Jamani, nimenukuru ya unabii tu mimi. Kumbe hii mikakati yote ni jana nadhani nilikuwa namsikiliza Dr. Napenda mimi unione hivi uniache. Nikikutana na majito anayofanya research, napenda kusikiliza. Hata kuna wakati nikiona wana defend PhD zao naangalia zile ratiba, nafuatilia sana. Dr. mmoja ni jana alikuwa namsikiliza. Jana amerushwa sana nadhani Clouds FM kitu kama hicho. Akaeleza pointi muhimu ambayo nikasema hii brain tunaitaka hii. Anasema hapo zamani ugali haukuwa tatizo, kwa sababu mahindi ambayo tulikuwa nayo zamani yalikuwa yana virutubisho vyote. Lakini huwezi kudefendi ugali leo kwenye ya mahindi ambayo hata ukiotesha kesho alioti inabidi ukanunue mbegu mpya. Tuko sawa sawa? Sijui. Lakini kuna kingine pia, ndizi ziko kwenye makundi hayo pia. Kuna changamoto ya mazao ya ndizi yaliyopo, yana changamoto nyingi sana kwa sababu ya mazao mapya na nini. Lakini kuna baadhi zinaonekana bado zimebeba ule uasilia. Wale mnaopenda kusoma hizo tafiti, nenda ukaangalie kitu kinaitwa buro banana. Chuo kikuu cha Mandela cha Arusha wamefanya tafiti kadhaa kwenye hivi vyakula ninavyokuambia. Lakini nikaja kugundua chakula ambacho Wapare walikuwa wanakula na kukidharau ni cha kimaskini, kumbe ni bora. Wala sio makande. Makande ni kuna makande sio chakula cha dharau kwa Mpare na Mhehe. Hapana, ni pati ya maisha. Na Msukuma. Nilishangaa, sisi chakula cha hali duni kabisa ambacho kila watu wanakuambia huyu ni maskini, ni ugali wa ndizi ambazo wanazivumbika, wanazikausha mpaka zinavunda. Ile ukila ni msimu wa shida, njaa. Tena ukila sema hiyo familia wana shida, jamani, wanakula tu makafi. Sawa. Lakini nimeshangaa katika uchunguzi, ndicho chakula ambacho kinalisha bakteria wazuri. Safi kabisa. Nilikuwa naangalia hapo, tumbo lako lina kama bakteria wazuri nadhani zaidi ya trilioni 100. Lakini ukichoma Power Safe, ukinywa hizo amoxicillin, amoxiclav, ukinywa hizo zote unazozifahamu antibiotics, zikiingia ndani zinaua wale wazuri na wabaya, wote wanakufa. Kwa hiyo inashauriwa kwamba ukishamaliza dozi yako ya antibiotic, kula mtindi wa kutosha ili uanze kuwarejesha wale waliokufa. Jitahidi kula, kuna kombucha, tunaziita kombucha. Unaweza ukatengeneza kwa mfano hizi cabbage na maembe mabichi, ukakatakata vizuri, ukaiweka ikachacha kidogo, ikichacha inatengeneza bakteria wazuri. Vitu kama hivyo unakula, inasaidia pia na ubongo wako kuwa sawa sawa. Habari ya jioni. Haya, mimi nimegusa tu roho ya unabii hapa. Mrudini kwenye kitabu chetu hiki hapa. Haya.
Ngoja nisome hii moja alafu tumalizie somo la leo. Jamani, somo la leo tukubaliane likifika hata nusu tunaacha, tutaenda kesho tutaendelea. Haya, sikia hii. Anasema pamoja na hayo, Shetani anajua sana kuwa wale ambao anaweza kuwaongoza wapuuze maombi na wasijali kuchunguza maandiko wataangushwa na mashambulizi yake. Hivyo anatengeneza kila nyenzo, anasema anatengeneza kila nyenzo inayowezekana kufunga kiakili. Mmegundua kwamba kila nikisimama kuhubiri pote, iwe ni ibada kuu, iwe ni nini, sitaki haraka, nataka watu waelewe. Kwa sababu najua na hapa kuna watu wananitazama, akili zimefungwa. Anakusikiliza, yani ili tu akuheshimu we pastor, anajidai ameelewa, ila ukambana, umeelewa nini? Walimbana mama mmoja kule Upareni, wanamhoji maswali wakati wa lesoni. Bibi, wewe tunamaliza lesoni uchangii chochote. Akanyamaza na watazama tu. Mwalimu akambana, akamwambia, sasa jibu basi hili swali, kwa nini Yesu alikufa? Kwa Kiswahili haina nguvu kama kwa Kipare inavyokuwa na nguvu. Bibi, watu wakasema, oi, na mimi ndramaka chamkoma nini? Yani hata na mimi nashanga, hivi kilichomuua ni nini? Sielewi, akili zimefungwa. Nimwambia na mimi pia na watoto wadogo, kwa hiyo nakazana. Huyu mdogo kabisa, huyu ndiye nakazana kutengeneza akili yake zaidi, kwa sababu amezaliwa wakati najua hivi vitu sana. Akienda huko na sana apewa pipi, na akija na ripoti amekula na ananiambia, baba, leo nimeenda kuna mtu amenipa pipi kanisani. Namwambia, lakini si unajua pipi ni mbaya? Anasema lakini wamenilazimisha. Nataka akue akijua pipi ni mbaya, ajue. Yaani mwambie kabisa pipi ni mbaya, ni sumu, inaathiri akili. Kuna vikatuni mimi nimevichukua huko mtandaoni ambao vinaonyesha mtoto anavyokula ile pipi inavyopiga kwenye ubongo. Ukimwonyesha vile mtoto inakaa kichwani. Kumbe ni mbaya kiasi hiki. Hatari kabisa. Wamama ambao mnapenda kuwapa watoto vyakula vile kama uji na nini, baadhi ya unga ambao tumepewa ukiuchunguza vizuri, mmoja alichukua unga wa watoto ambao anapewa kila siku, akachukua sumaku tu, akaweka pale chini, akavuta ile sumaku mpaka anatoa mwisho, sumaku imevuta vyuma vya kutosha. Hapo mtoto amekula. Sijakuambia habari ya plastiki. Plastiki zinaharibu mpaka homoni za mwili. Basi napunguza kelele kidogo. Haya, mwisho kabisa. Mdanganyaji mkuu ana mawakala wengi walio tayari kuwasilisha kila aina ya kosa ili kunasa roho, uongo ulioandaliwa kufaa kwa kila mazingira na uwezo wa wale ambao anataka kuangamiza. Ni mpango wake kuleta kanisani watu wasio na moyo wa dhati, wasioumbwa upya, watakaochochea mashaka na kutokuamini na kuwa kikwazo kwa wale wote wanaotamani kuiona kazi ya Mungu ikisonga mbele na wao kusonga mbele pamoja nao. Wengi wasiokuwa na imani ya kweli kwa Mungu au kwa neno lake wanakubaliana na baadhi ya kanuni za ukweli na wanapitishwa kama Wakristo, na hivyo wanawezeshwa kuingiza makosa yao kama mafundisho ya maandiko. Hii ngoja niishie hapa niseme vizuri. Sio kila mtu uliyekaa naye hapo, hata kama amebatizwa, ni mfuasi wa Kristo. Kuna mawakala. Mimi nimesoma tu hapa. Na anasema wanakuja wanapitishwa kabisa kanisani, na tunakuwa nao kanisani. Mkisema tuimbe nyimbo, na wao wanaimba nyimbo, lakini wana kazi maalum ambayo imewaleta. Utawaona taratibu siku zinavyoenda. Ukisoma hiyo sura yote kwa muda wako, angalia vizuri. Mmoja ya vitu alivyosema, anasema watu hao wanapokuja utawagundua kwa njia zifuatazo. Anasema, moja, wanaweza kuanzisha story hapo ndani ya kanisa ambayo inaweza kukatisha mpaka watu wasitoe zaka na sadaka. Yaani wanaitengeneza mpaka inakuwa kabisa. Unasikia, msimuone huyu mhazini juzi. Tumemuona kabisa. Tangu alipopata uhazini, si mmeona ndo amenunua gari.
Lakini isitoshe kuna wengine nao wataletwa ambao ni wapigaji kiukweli kabisa, wala wasingiziwi, ni wapigaji kabisa. Nao wanaletwa wanapiga, na akipiga kabisa mpaka watu wanaumia. Asema kama zaka inaibiwa kiasiki na sadaka, mimi sitoi tena. Kwa hiyo kuna makundi mawili, kuna wazushi wa uongo, lakini kuna wapigaji wa ukweli. Wote ni mawakala, wamo humo. Sasa pona yako ni nini? Na kusii kwa neema ya Mungu, mtazame Yesu. Acha stori za mtu mwingine, mtazame Yesu. Kuna siku utakwazwa kabisa na mtu uliye mheshimu kabisa, kiongozi uliyemweka katika level ya juu, atakutamkia neno, utaumia. Ukishaumia pale kama binadamu, ingia chumbani mwako, piga magoti, mwambie Yesu, nimejua yule aliyesema ni shetani ndani ya yule mtu. Ukishaweka hivyo, hakuna mtu anayekutoa hapa. Haleluya. Ni njia gani ambazo zinatumika ili kuzuia uwepo wa Mungu katika maisha yako? Kwanza kabisa tusomee kile kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 33 na ile aya ya 3. Ndio. Nasema, nendeni katika nchi hiyo inayotiririka maziwa na asali. Ndio. Lakini kwa sababu ninyi ni wenye vichwa vigumu. Nimependa Kiswahili cha kisasa. Wana vichwa vigumu. Achana na mtu mwenye kichwa kigumu. Sitakwenda pamoja nanyi. Ndio. Nisije nikawangamiza njiani. Ishi hapo. Wakati fulani nilikuwa nafundisha andiko hili kwa ndugu zetu wa South Africa waliokuwa na grupu lao. Mmoja akaniuliza swali la msingi sana. Akanambia, pastor, umepresenti Mungu aliyejaa neema, aliyejaa upendo. Lakini hili andiko lina presenti Mungu tena mbabe, ambaye anawaambia nitawaharibu mara moja. Unawezaje kuweka hili andiko vizuri lisikinzane na huruma ya Mungu? Iko hivi. Mungu anaposema wana shingo ngumu, ni kwa sababu dhambi ikiwa katika maisha ya mtu, Mungu akiona anahitaji kudili na dhambi, na katika kupambana na dhambi anaweza pia madhara yake akampata mtu. Bado mchungaji, sijakuelewa. Hata hukumu ya mwisho ya kuchoma moto watu, target ya Mungu sio kumchoma moto mtu. Target ya Mungu ni kuangamiza dhambi, ila mtu ameishikilia dhambi, hivyo anaangamia na dhambi. Hapa tu punde nimepatia habari ya hizi antibiotics. Lengo la wewe kuchomwa PowerSafe sio ili uue bakteria wazuri. Lengo ni kuua bakteria wabaya ambao wako ndani ya mwili wako. Lakini katika hiyo hatua ya kutibiwa, bakteria wazuri pia nao wanakufa. Mungu anaposema mna shingo ngumu au nyie ni watu wenye vichwa vigumu, ni kwamba kila saa nikitembea katikati yenu, kuna vitu nikiviona vinanikera, nahitaji muweze kuviondoa. Lakini kwa sababu mko navyo bado vitu hivi, nikiamua kuvipiga hivyo vitu, lengo langu ni kupiga mbu aliyeko kichwani mwako. Lakini wakati nampiga mbu, nimekupiga na wewe kibao. Ndio wanasema ni watu wenye vichwa vigumu. Nasema hiyo ndoa sitaki. Kwa kuna vitu automatic vinamkera Mungu, hafurahishwi navyo akiviona. Moja ambayo inazuia uwepo wa Mungu ni dhambi ambayo umegoma kuitubia. Zingatia sana hili neno, dhambi ambayo umegoma kuitubia. Wanandoa nawaambia hivi, imetokea mmetofautiana usiku, mkabishana, mnaobishana pale, mnaenda kulala. Usikubali kulala kabla hamjamaliza mgogoro. Sio kitu kizuri. Sikia, tumesoma kwenye Pambano Kuu, anasema shetani anatafuta kumwangamiza mtu. Nadhani hata kwaya pia ameimba ile wimbo wa kwanza hapa. Kwa lengo lake ni kukuangamiza. Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini lengo akuangamize. Sasa unaendaje kulala hujamaliza? Kuna wengine ni wabisha, atakwambia hapana, hii endelee. Wewe ambao umempokea Kristo, libebe hili. Mwambie mwenzangu,
tumekosana katika jambo hili, mimi naomba unisamehe, ni binadamu, kuna mambo nimetamka yasiyofaa, nimekuumiza, nisamehe, tusameheane. Akisema nimegoma, mzigo umeutua, umekuwa wa kwake, we lala. Mliona kuna kaklipu kalisambaa nadhani kwenye Hope Channel ya Kenya. Bwana mmoja alikuwa anachangia debate, anasema hivi, anasema hebu just imagine you are waking up in the morning and you are dead. Swali linakuja, how can you wake up and you are dead? Anasema hebu chukulia kwamba unaamka asubuhi alafu umekufa. Haiwezekani. Maana umeshakufa. Mimi nasema hivi, hebu fikiria mmepishana na mwenza wako na mmelala bila kuyamaliza, alafu ukafia usingizini. Maana hatuna guarantee. Ndugu zetu wangapi ambao tuliagana usiku mwema asubuhi hawapo? Unaambia alipata hata attack, sio imetokea nini, imeisha. Lakini kingine, umetoka kwenye dhambi, umetenda dhambi. Wakati ule unapotenda dhambi kuna ganzi katika ubongo wako ya kiroho wakati mwingine. Lakini Roho Mtakatifu kwa vile bado yupo kwenye maisha yako, niwaambieni, ukikuta mtu yeyote ambaye akitenda dhambi anasikia maumivu ndani ya moyo wake, hiyo ni dalili Roho hajaondoka, yupo bado. Sasa ukisikia ile hali, Roho anakuambia lakini hiki ulichofanya sio. Nisikilize ndugu yangu nisikia hapa sasa hivi, usije ukaahirisha toba. Toba haiahirishwi hata siku moja. Usije ukasema uko kwenye daladala pale, ndio umesikia hatia dhambi imekuja, Roho Mungu anakukumbusha, alafu unasema nasubiria nikifika nyumbani nitatubu. Achana na hicho kitu. Pale pale ulipokumbuka, Roho amekukumbusha, amesonda kidole, amekuonyesha hii ni dhambi, tulia pale pale kwenye daladala, kwenye bodaboda, hata kama inaendeshwa. Yule mtu ataendesha boda, wewe shika kwa umakini tu. Ndani ya moyo wako pale pale mwambie Mungu, nimekutenda dhambi, naomba unisamehe. Sentensi mbili zinatosha kubadilisha hatima yako. Haleluya. Wewe usijidai kwamba wewe ndio mwenye dhambi kubwa. Hakuna mtu ambaye alikuwa na dhambi kama Daudi. Si tunamsifia tu mfalme Yesu mwana wa Daudi. Ile jamaa alikuwa ovyo na anatoka ukoo mchafu. Ukoo wa Daudi, ukisikia mwanao anaolewa hapo unamkataza, usiende. Kwa nini? Asema hapo babu yao aliwahi kutembea na mka mwanae. Sio kwamba na bumba, ipo kwenye Biblia. Akazaa naye, ndio akazaa naye. Sasa sijui kale katoto kaliitwaje baadaye. Hata sijajua hivi kalikufa au kaliendeleza kizazi, sijui. Na ile laana iliwatafuna, ikawatafuna, ikaendelea kuwatafuna. Ukifuatilia ule ukoo uliendelea na ile kitu, wakaendelea nayo mpaka wakati wa Daudi. Zaburi ya 51 ukiisoma, ni Daudi ambaye amegundua kinachotafuna ukoo, akaamua kukisitisha kisiendelee. Nenda kasome vizuri. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mchungaji, unamaanisha nini hapa? Namaanisha hivi, unapotubu dhambi zako ambazo umesikia Mungu amekukumbusha kwa njia ya Roho wake saa ile ile, usitamke mdomoni mtu akasikia. Unaongea wewe na Mungu ndani ya moyo. Haya mambo hata saa nyingine mimi kuna watu kwenye counseling anakuja anaanza kuambia, "Pastor, unajua akishaanza kusema tu nilifanya hivi," naambia stop hapo hapo. Kama unahitaji kuniambia habari ya dhambi, Mungu ndiye wa kumueleza. Mimi swali langu la msingi ni kwamba umetubu. Mimi nitamsikiliza mtu mwenye addiction. Mwenye addiction hapo anisimulie, niko sawa. Niambie habari ya addiction zako, hizo zote nitakusaidia. Pombe, pornography, hizo nisimulie. Nitakuuliza maswali, nitakwambia steps. Lakini kama sio urahibu, ni dhambi ya kawaida, mimi sitakusaidia chochote na kuelekeza kwa Yesu Kristo. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Namba 2, baada ya kuungama na kutubu vizuri mbele za Mungu, omba ushindi. Ushindi haupatikani kwa jitihada za kibinadamu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kama nilivyosema, mengine tutaendelea kesho, lakini kuongezea ile ambalo linafukuza
au linazuia uwepo wa Mungu katika maisha yako: kupuuza usomaji wa neno. Kupuuza usomaji wa neno. Nilikuwa niko hapo naandaa somo hili, nikamsikia mwinjilisti amesimama hapa, ameuliza wangapi wanakesha la asubuhi? Walinyoosha wangapi? Wachache. Lakini kesha la asubuhi ni shilingi ngapi inauzwa? 11,200. Kwani usinunue kopi? Mnisamee kidogo ndugu zangu wa Sabato, mimi ni mzawa. Kwa hiyo kuna saa nikiwapiga napiga ndugu zangu. Nimezaliwa humu, mtoto wa mwinjilisi wa vitabu. Kwa hiyo ninaelewa ninachokisema. Hivi ninavyoongea kwenye YouTube hivi, wanaangalia watu wa madhehebu yote. Siku moja nikaongea habari ya kitabu chetu, ni hapa bwana, wakati naongea habari ya lesoni yetu hapa. Wamenifuata watu zaidi ya 13 inbox. Hicho kitabu unachozungumzia ni kitabu gani? Nikawaelekeza, nendeni kwenye maduka ya Wasabato hapo mtakuta hicho kitabu, kinaitwa Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Wawili wamenipa ripoti, asema pastor, nimeanza kusoma hiki kitabu, ni kizuri ajabu. Njoo kwa wakwetu, wanabishania picha alafu anasema bei kubwa. Na nyamaza kidogo ili ako kamkuki kaingie ndani. Wenzetu wanaona hii ni lulu, na kweli kabisa. Niliwaambieni wakati fulani nafundisha habari ya Zaburi. Umumu nilianza kufundisha nguvu ya Zaburi. Mmemsikia ni huyu kijana ametaja pia habari hiyo hapa. Kuna yule dada yangu mwingine naye mfanya biashara, sio kama leo amekuja, yule pale ametaja sana habari ya Zaburi niliyompatia. Wakati naanza kufundisha maombi ya Zaburi humu ndani humu, nilikuwa bado niko Manzese. Nilipata mashambulio, analeta moto mgeni, hii vitu si nani, yakawa ni makubwa kabisa. Nikasema nitasimama hivi kwa sababu najua ni neno la Mungu, sibadiliki. Zaburi ina nguvu. Kwa kama wewe uamini hivyo, siwezi kukulazimisha. Lakini kuna watu ambao wameona Zaburi ina nguvu. Nikaendelea. Kama vile Mungu anasema nitakujibia hiyo vita, usiwe na wasiwasi. Kanisa la Wasabato duniani likaleta lesoni ya Zaburi. Ikaja papo. Ndani ile lesoni wakaelezea kwamba unapoisoma Zaburi, chukua yale maneno kuwa ya kwako. Usimuone Daudi, jione wewe. Haleluya. Sasa ikaja hii ya juzi, hii ambayo tunaendelea nayo sasa hivi. Wiki hii inakiri kabisa, inaeleza pale ya kwamba ni kweli Mungu wetu ni mmoja, lakini pamoja na Mungu wetu mmoja bado vita inaendelea. Amesema mchungaji akifundisha hapa, nadhani sio ni Pastor Steven au ni Mwashinga, vita inaendelea kiroho. Kwa hiyo kuna miungu mingine bado inaendelea inang'ang'ania, ipo bado. Sisi tunapaswa kusimama katika ushindi wa Kristo Yesu. Kwa ukipambana na nguvu yote ya giza, ujue uko upande wa Kristo Yesu. Kwa hiyo adui anazuia usomaji wa neno, maana anajua katika kusoma neno kunaleta uwepo wa Mungu katika maisha yako. Usione aibu. Wewe unafanya kazi, una biashara yako, usione aibu kukaa na Biblia katika ofisi yako. Unaona aibu gani kuwa na Biblia? Waangalieni Wahindi kule Kariakoo walivyo. Majamaa hayaogopi. Wanaweka sanamu ya Mungu, nusu mtu nusu tembo, na anaichomea ubani, haogopi. Pale Iringa kuna sehemu moja anatengenezeaga magari, garage moja nzuri pale Iringa pale, mara kwa mara anaenda hapo. Kilichonivutia cha kwanza, siku nilipofika garage, nikaingia kwenye ofisi yao pale ya mapokezi, nimekuta kwenye meza yule mama kuna Biblia, kuna kitabu cha Tumuimbie Bwana. Huwezi kukijua mpaka uwe Mluteri ndio utajua hii kitabu kinaitwaje. Kule Upareno na kitangazo ya Mrungu ameweka pale. Yaani ina maana ukiingia chap, ameshakutangazia mapema, unamjua yeye ni nani. TBC ile ya Dar es Salaam, kuna manager wa mmoja wapo, nadhani pia ananifuatilia hata sana kwenye mahubiri, huenda hata sasa hivi yuko live. Yule mama akiingia ofisini kwake pap, wafanyakazi wote wanajua kabisa. Akishaingia anasema msubiri kwanza afanye ibada. Hata kama kuna nani, atafanya ibada kwanza ya dakika chache, angalau 5, 10, akimaliza anambia ingieni ndani.
Wako wapi vijana ambao wako tayari kusimama kama mfano huu hapa, ambaye atasimama na msimamo wa Mungu aliye hai, haijalishi dunia inakupeleka wapi? Mungu atusaidie sana. Naomba tusimame. Najua watu ni wengi kwa siku hii ya leo, kwa hiyo tutabadilisha hata staili ya maombi yetu, lakini niseme hili: kati ya vitu ambavyo vinafukuza uwepo wa Mungu ni nyimbo zisizofaa. Mmenisikia vizuri? Ikiwa nyimbo zinazofaa zinaleta uwepo wa Mungu, basi zisizofaa zinaleta uwepo wa shetani. Vijana wengine wadogo, wazazi hamwingii kwenye vyumba vya vijana, lakini angalia kitu gani wameweka kule ndani. Utakuta vilivyowekwa picha ni picha za wasanii, ndio zimejaza. Umejaza huko ndani, umejaza hizo picha chumbani, unatarajia uwepo wa Mungu wakati umejaza vitu vya ajabu. Fanya matengenezo. Kesho tutaingia sehemu ya pili, tuangalie hivi vitu kidogo kidogo. Kesho sehemu ya pili, lakini kuanzia leo, kwa kile ambacho Mungu amekuambia, fanya matengenezo. Haleluya. Endapo kuna mtu yeyote ambaye hajaleta maombi yake, leta sasa. Leta sasa. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki. Kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu, Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Tusogee huku mbele wote, tusogee wote, tusogee huku mbele. Wakati huo wachungaji na wazee wa kanisa watashikilia hilo box. Kwa sababu ya muda, tutatumia muda mfupi wa maombi. Wachungaji na wazee watakuwa wamezingira hilo box hapo wakati wa maombi haya ya siku ya leo. Umekuwa nasi siku nyingine, tunakuhitaji mpaka mwisho. Umekuwa nasi siku nyingine, tunakuhitaji mpaka mwisho. Uje mkombozi, tupe neema, tusikie Yesu, utubariki. Yesu uje kwetu, Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Wale wote ambao mnajiandaa kwa ajili ya ubatizo wiki hii, naomba mje hapa mbele. Mnaojiandaa kwa ajili ya ubatizo, piga hatua uje hapa mbele.
uje hapa mbele. Nitamwomba mchungaji Steven pamoja na mchungaji Mwashinga, wao watakuja hapa mbele kwa ajili ya kuwapokea hawa ambao wanajitoa kwa ajili ya ubatizo. Wakati pale kwenye maombi, mchungaji Ndaturu akiongoza hilo jopo hapo, wale wote ambao mnasema wiki hii nahitaji kubatizwa, naomba usogee hapa mbele. Sogea hapa mbele, wachungaji wako tayari kuwapokea. Wachungaji mtakuwa upande wangu wa kushoto hapa, hapa hivi, ndio hapo hapo. Sogea mbele, vaa ujasiri, tembea. Asante sana dada, Mungu akubariki sana. Vaa ujasiri, tembea, uje hapa mbele. Ijumaa ndo tunabatiza, tembea. Msindikize rafiki yako, kama kuna rafiki yako hapo msindikize, njoo naye, tembea. Je, kuna mtu mwingine mahala fulani anasema mchungaji nahitaji kujitoa? Asante sana, Mungu akubariki. Tunapoimba fungu la 3, tembea kwa ujasiri wote, njoo ujiunge na wenzako kwa ajili ya ubatizo. Bwana akubariki sana. Uje utawale sauti zetu, nyimbo nazo sala uziagize. Uje utawale sauti zetu, nyimbo nazo sala uziagize. Imani izidi, imani izidi, ikamilike. Pendo liwe safi, pendo liwe safi, na njia nuru. Yesu uje kwetu. Utubariki Yesu, uje kwetu, uwe karibu. Mungu abariki sana. Je, kuna mtu mwingine anasema nami nahitaji kuja kwa ajili ya ubatizo? Njoo. Yupo yeyote? Nitaomba mchungaji Ndaturu na hiyo timu yako yote, kwa sababu nahitaji mfanye staili tofauti. Nyie mje hapa mbele, mtafanya maombi mkiwa mmepiga magoti na hilo box lije hapa. Wengine kwa sababu ya mazingira mtakuwa mmesimama, lakini hawa ambao wanatuwakilisha kwenye maombi watakuwa wameweka mikono juu ya box wakati tukiomba. Kuna mtu yote ambaye ni mgonjwa anasema kwa sasa hapo ulipo una maumivu katika mwili wako, iwe ni uvimbe, iwe ni pingili, chochote kile, unasema hapa nilipo sasa hivi nina maumivu, nyosha mkono wako. Yeyote? Njoni upande wangu wa kulia hapa. Fanya tu haraka, tembea uje hapa upande wa kulia hapa. Tembea uje hapa. Uje utawale sauti zetu, nyimbo nazo sala uziagize. Imani izidi, ikamilike. Pendo liwe safi, na njia nuru. Imba kwa nguvu. Yesu uje kwetu, Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Wazee wa kanisa na wachungaji wakipiga magoti, baki ukiwa umesimama. Amini, Bwana anakwenda kufanya jambo kwa ajili yako. Fumba macho tunapoomba. Baba yetu
Wazee wa kanisa na wachungaji wamepiga magoti hapo wakiweka mikono juu ya box. Hao wanawakilisha kutano lote, wanawakilisha watu ambao wanaangalia kwa njia ya television. Ninakutukuza mfalme, maana uwepo wako upo katikati yetu. Chochote kilichoandikwa na ambacho hakijaandikwa, mkono wako ambao hauonekani kwa macho ya kibinadamu ukafungua hizo karatasi na moyo wa mmoja mmoja, na macho yako yakapenye kwa njia ya imani, na mtoto wako akasikie sauti ikimsemesha, nimeona maombi yako, ninakujibu sawasawa na wingi wa fadhili zangu. Baba, tazama kilio cha mama yule, tazama kilio cha baba yule, tazama kilio cha yule mtoto, tazama yule kijana. Angalia huyo ambaye anaangalia sasa kwa njia ya television, kwenye simu yake, kwenye kompyuta yake, ana jambo lake. Wewe Mungu usiyezuiliwa na umbali wowote, ninakusihi mguse sasa hivi akapokee kufunguliwa kwake. Kwa miujiza tu ambayo tumepokea jana ya wagonjwa kupona wakiwa hospitali, tenda mingine mikubwa zaidi ya hiyo. Kuna watu wamekuja wana maumivu hapa, wakati wakiwa wamesimama namna hii, nguvu yako ya uponyaji ikawashukie, maumivu yakapotee, wakiondoka hapo wamefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya hao ambao wamekuja kwa ajili ya ubatizo. Wabatize kwa Roho Mtakatifu kabla hawajaingia kwenye maji, wajaze Roho Mtakatifu, wape ushindi wa dhambi, iwe ni ishara ya kwamba kweli umesikia na umeanza kazi ndani yao. Na nyamaza kwa dakika moja. Yeyote aliyeko hapa na anayefuatilia, nguvu yako ikamguse na akapokee kufunguliwa. Nyamaza kimya mbele za Mungu. Acha Roho wa Mungu afanye kazi sasa. Maumivu yanaondoka kwa jina la Yesu. Yesu, asante sana. Asante kwa muujiza. Asante kwa uponyaji. Asante maana umesikia maombi yetu. Asante maana umetenda. Asante Yesu. Asante maana tayari watoto wako wamepokea kufunguliwa kwao. Asante kwa jina lako Yesu tumeomba. Amen. Bwana awabariki. Mnaweza mkarudi kwa amani ya Bwana.